nafuta machozi yangu huku nikihisi maumivu makubwa moyoni. Nikikumbuka mauaji ya watoto na hatima ya Ali Mohamed Kibao ambaye alitekwa na kisha kuuawa kikatili na watekaji. Taswira ya mateso aliyopitia inanijia kichwani mara kwa mara. Naomba hekima kutoka kwa Mungu ili niweze kulitukuza jina lake licha ya haya machungu. Najiuliza, hivi kweli msemo wa wahenga kwamba akumulikaye mchana usiku atakuchoma una ukweli? Bado nasikia sauti zao zikisema ubaya hauna kwao, hauna kabila. Aliyekufanyia ubaya hajali kama wewe ni ndugu au la. Inaniumiza zaidi kuona kwamba watu wenye silaha wanajitambulisha kama polisi wanatamba kwenye nchi hii huru. Je, hii ni Tanzania ile tuliyoahidi kujenga Tanzania ya haki na usalama? Nasema lakini natetemeka. Najiuliza kama nami nitakuwa salama kesho. Tishio hili la utekaji na mauaji linaweka kila mmoja wetu kwenye hofu. Leo ni Ali Kibao, kesho ni nani? Natuma salamu za pole kwa Chadema kwa pigo kubwa walilokumbana nalo kufuatia kifo cha Ali Kibao. Mzee Ali alikuwa nguzo muhimu sana katika uongozi wa makao makuu ya chama na mchango wake hauwezi kusahaulika. Baada ya kustaafu JWTZ, alihamia CCM lakini hatimaye akaweka nguvu zake Chadema, ambapo alifanya kazi katika kitengo cha Brigade ya Nyekundu, kikosi cha usalama cha chama. Kuondokewa kwake ni pengo kubwa kwa familia, marafiki na chama kwa ujumla. Kifo hiki kinachosha, kinaacha maumivu yasiyoelezeka, hususan kwa watu waliomfahamu na kufanya kazi naye. Inasikitisha kuona kuwa badala ya kujenga taifa lenye umoja na usalama, tunazidi kukutana na matukio yanayoacha vidonda vingi vya kiroho na kisaikolojia. Wimbo wa taifa niliouimba kwa fahari, leo na uimba kwa uchungu, huku ukakasi ukizidi kunikumba. Kibao, akiwa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema, alitekwa mnamo Septemba 6, 2024, akiwa katika maeneo ya Kibo Complex, Tegeta, jijini Dar es Salaam. Akiwa safarini kuelekea Tanga kwa basi la Tashrif, alishushwa ghafla. Tangu hapo hakuonekana tena hadi mwili wake ulipogunduliwa. Rais ametoa pole kwa wafiwa, jambo lililofariji wengi sana, na akaagiza uchunguzi wa kina ufanyike. Lakini inakuwaje taifa huru lifikie hatua ambapo raia wake wanaishi kwa hofu na kupotea na kuuawa bila majibu? Ni lazima tujitafakari kama jamii, tusimame na kupaza sauti dhidi ya utekaji wa ukatili huu. Mwandishi wa makala haya ni Hassan Magurumari, na kusomwa kwenu nami Joseph Mwana wa Isangura, na hii ni Media Wire Express. Bado na utamani, inasipaswi kubaki duniani.